Dada nimesha bandika uji wa mtoto. Hivi dada unaiva baada ya dakika ngapi? Hivi ni mara yako kwanza kubandika huu? Sasa dada mimi nimezoea wasembe, huu ni mwingine. Baada ya nusu saa. Hivi dada sisi ni binadamu au watu? Binadamu. Hivi dada sisi zamani tulikuwaga masokwe? Eti. Wewe. Nashukuru sana kwa wote tulokuwa nao kipindi hiki chote, na kama umeipenda video basi naomba ulio like video hii, na pia kama ni mgeni kwenye channel hii basi uweze kusubscribe ili tutakapoweka video nyingine uweze kuzipata kwa haraka. Lakini pia kama una swali namna kufanya kitu chochote kupitia simu yako, basi unaweza kuweka kwenye comment, alafu tutaangalia namna ambavyo tunalirahisisha hilo. Asanteni na baadaye.